President Riga Diga Shagwa Gulanyalu in Big Up Emi Chagandwek Tul Gugachi Baroinda President William Ruto Asiga Much Kosuldain by Suniga Bandap Tai Chigi Much Kotet in Kasatanegi Nam Kaido in a Teta Kamari Gadi will go get his Tangi Borenji Walu Ticket Terra Missinga Goga in Kasatanego Much Kotia President William Ruto Kandwek Tugul Kubunta Kuketer Terin Kokuinibo Minister Rais unasema pongezi, pongezi. Papo project tumekuwa pale na rais ya County Industrial and Aggregation Park na EPZ. Mimi nimefurahi sana. Kwa sababu hiyo muradi ikiisha, hao watoto wetu wote watapata kazi pale. Na tunafurahi sana. Na rais, this project has come at the right time. Hapo mbeleni tulikuwa tumelemewa na pombe. Ile ya kuua watu, si ndio? Imepungua bado pungua? Si imepungua? Rais hao vijana wangu walikuwa wamepotea. Walikuwa wanalala kwa mitaro. Tumekuwa na matatizo kidogo. Mimi naomba watu wangu, huyu rais tumpatie nafasi. Tutampatia nafasi? Juzi watu wamepiga kelele, ameweka baraza ya mawaziri wapya. Hata hawa kina Joho walikuwa huko ODM wakuje hapa tuwaoneshe kazi. Tuwaoneshe tusiwaoneshe? Sasa tunataka tumesema rais amesema hatutaki mtu kupiga kelele huko nje. Kuja tuongee hapa ndani ya boma tupange kazi ya Kenya. Kitap Kalenjin ina katika